mtu yeyote ambaye anapanga ati kuiba pesa ya serikali, my friend, tafuta inchi ingine. Mimi nimeambia hawa wakora wote, wezi wote, matapeli. Nimesema hawa watu mambo yao ni tatu. Sindio? Either wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. Sijui kama naelewana. Munataka mtu wakuja aibe pesa yetu hapa? Mimi nalete pesa hapa 500 million inapotea. Nalete 1 billion inapotea. 500, kwani sasa? Hapana. Hapana, ikai na mna hiyo. Sijui kama tumeelewana. Mumekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya? Waende jela? Ama waende mbinguni? Maneno hiyo imeishia hapo. Tumekubaliana jamii.